Jijini Nairobi, kila mmoja katika pilka zake. Wengine wanajitayarisha kwa ajili ya Krismasi, huku wengine wakiwa safarini za kuungana na familia zao maeneo tofauti nchini. Aidha, kulingana na baadhi ya Wakenya, haswa wafanyi biashara, msimu huu mambo ni tofauti sana wakiulinganisha na miaka ya hapo awali. Biashara ilianza poa, lakini saizi vile tunaelekea, biashara ni kama iko chini. Na pia watu wengi wanachapa, wanafikiria mambo ya shule. Na pia unajua mwaka pia imekuwa iko down sana. Nyumbani sitaenda manake nauli imepanda 2500, mali ninaenda na 900. Kwa hivyo nita hustle tu, nitakuwa hapa around. Katika kaunti ya Nakuru, hali ni ile ile, msongamano wa magari barabarani. Japo kuna wale hawana mipango ya kuzifunga biashara zao msimu huu. Hakuna kazi, hakuna pesa ya kutravel mashamba. So actually we cannot go for Xmas. Maybe we go after Christmas, January or February. Otherwise kama tungekuwa uchumi iko sawa, tungekuwa tunaenda. Na tunaomba serikali ifungulie hiyo pesa. Tuone ama January kutakuwa na mabadiliko. Kwa kawaida, Wakenya wengi hufurika katika maeneo haya ya pwani, huku kila mmoja akihakikisha anasherehekea pamoja na wapendao. Aidha, mwaka huu baadhi ya wafanyi biashara wanalia tu. Last year ilikuwa better off, lakini mwaka huu mwaka mbaya sana, tambawa watu wengi ana, ukiangalia hata watu achangamuki, ana raha, ana pesa. Siku kutaka kwangu, lakini nikakuwa na pesa naenda tu nyumbani salimia wazazi, patie pesa ukula. Lakini saa hii natafuta kutuma, lakini mimi siende huko. Mwaka jana nilikuwa naona hali iko juu kidogo, lakini saa hii hata kunja huku tumejikasa kidogo, lakini tumesoea kila mwaka kunja huku sisi. Huku haya ya kijiri, kampuni ya mabasi ya Modern Coast hatimaye imepewa idhini ya kuendelea na biashara, huku wasafiri wakifurika kwenye vituo vya mabasi hayo tayari kusafiri. Kampuni hii ilikuwa imepokonywa leseni na mamlaka ya usalama barabarani NTSA kufuatia ajali ya barabara iliyosababisha abiria kujeruhiwa na wengine kufariki. Kimani Githuku, K24 Weekendi.